Na mkaribu tena mtazamaji, idara ya polisi imeongeza kiwango cha kiangaza macho kwa yeyote atakayetoa habari kuhusu wale washukiwa wawili wa ugaidi wanaosakwa kwa udi na uvumba. Awali polisi walitangaza zawadi hiyo kuwa shilingi milioni 3 za Kenya, lakini sasa kiangaza macho ni shilingi milioni 5. Kutokana na haya, KTN leo imeweza kuzungumza na baadhi ya Wakenya ili kupata kufahamu iwapo wapo macho jinsi wanavyoombwa na serikali kuhusu masuala ya ugaidi. Mohamed Mahmuda ana taarifa hiyo. Huku vikosi vya usalama vikiendelea kukabili tatizo la ugaidi nchini, idara ya upelelezi wa jinai imetangaza kuongeza kiwango cha zawadi inayonuia kumpa yeyote atakayetoa habari kuhusu washukiwa wawili wakuu wa ugaidi. Kiwango hicho kilikuwa shilingi milioni 3, lakini sasa kimeongezwa hadi shilingi milioni 5. Washukiwa hawa wanafahamika kama Mohamed Mohamud almaarufu Duliadin au Gamadere kutoka mji wa Garissa, na Ahmed Iman kutoka Majengo hapa jijini Nairobi almaarufu kama Abu Zinira. Washukiwa hawa wawili wanaaminika kuwa makamanda wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab na wamehusika na mashambulizi mbalimbali nchini. Yeyote atakayekutana nao au kupokea habari kuhusu pale walipo anaweza kupiga ripoti kwa kituo chochote cha polisi karibu naye au apige simu kwa makao makuu ya polisi kupitia nambari 0202199151. Nambari ya rununu ni 0702432877, nambari 999 au nambari 112. Lakini ni kama alikuwa na wasiwasi. Ingawa runinga ya KTN imekuwa ikishirikiana na polisi kutoa taarifa kuhusu jinsi ya kuwatambua washukiwa, idadi kubwa ya Wakenya tuliowahoji wanahisi bado serikali inafaa kutoa mafunzo zaidi kuhusu visa vya ugaidi. Wanaweza fanya more, lakini sidhani wanafanya kutosha kwa sababu kuna watu hawana access ya televisions. If offended someone has come here either with a bomb or whatever, I really don't know where to go to. I really don't know who to call. Watu wako exposed na waelezwe na wafunzwe. Tukifriskiwa tukiingia kwa matatu, what sort of sound ndio linafaa ku look out. Idara za usalama zinasema la muhimu ni kila Mkenya kuwa makini wakati wote. Uimarishaji usalama humu nchini hutegemea pakubwa kupokezana habari miongoni mwa wananchi. Lakini mojawapo ya changamoto ambayo serikali hukumbana nayo ni idadi ndogo ya Wakenya kutoa habari kuhusu ugaidi kwa maafisa husika. Mohamed Mahmud, KTN leo, Nairobi.